bslrhmani rahim assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulillahi wsalatu wasalamu ala rasulillah amabad ndugu zangu katika imani tukiwa tunaendelea na kipindi chetu kinachozungumzia hukmu mbalimbali za ndoa leo tutaendelea na kipindi chetu ambacho leo inshallah tutazungumza kuhusiana na faida za ndoa au hikma ambazo zinazopatikana katika ibada tukufu ya ndoa mwanaume na mwanamke wanapoana uh, wakaishi kuna faida gani ambazo zinazopatikana baina ya wanandoa jambo la kwanza ndugu zangu katika imani ifafu uh, alfuruj yani ni kuzihifadhi tupu yaani mwanaume na mwanamke wanapooana basi zile tupu zao zinakuwa zimehifadhika kwa nini kwa sababu wakitaka kuzitumia watazitumia katika njia ya halali kwa hiyo mwanamke anastirika kwa kuolewa na mwanaume anastirika kwa kuoa kwa hiyo wote wawili hawa wanakuwa wamepata hifadhi na ndio maana hapa ndipo kinapotakiwa kipatikane chanzo cha, hesh, cha kuheshimiana katika ndoa sio tu mwanaume ujione wewe ndio kila kitu wewe pia unamhitaji mwanamke na wwe mwanamke sio ujione wewe ndio kila kitu wewe unamhitaji mwanaume kwa kuwa nyote mnastiriana mnatakiwa mpendane muheshimiane mhurumiane msameheane mshauriane na mwishi salama na, hai, na hili ndio lengo kwa hiyo mwenyezimngu subhanahu wataala ameweka vitu hivi ili kuweza eh, kumstiri mwanaume na mwanamke kwa sababu kufanya tendo la ndoa baina ya wanandoa linafanya pande zote mbili ziweze kuwa salama na ndio maana uh, sheria ikaelekeza pia mpaka tendo lenyewe ili kuweza kupata usalama baina ya wanandoa haitakiwi kwamba starehe iwe upande mmoja tu Yaani wewe manaume, buru, yani starehe unaipata wewe tu inatakiwa pia umsaidie na mwenzako aweze kufika sehemu ambapo ulipofika na ili kufa, kufaniki, kufanikisha jambo hili ni lazima kuwe na ushirikiano baina ya wanandoa na mimi nitoe wito ndugu zangu katika imani kwamba vyumba ambavyo mmevipamba kwa vitanda vikubwa magodoro makubwa mashuka mazuri rangi mbalimbali mbali, na vitu vingine basi hebu jaribuni mkitumie chumba vile inavyotakiwa isijekuwa kwamba chumba ni kama jela mona kitumieni chumba inavyotakiwa uh, fanyeni yale ambayo mnaona kabisa yanaweza yakauridhisha upande mwingine kila mmoja atumie mbinu zake katika kuhakikisha kweli utulivu kwa tendo la ndoa unapatikana na ni moja katika faida kubwa za wanandoa kisha ndugu katika imani faida ya pili au hikma ya pili husulu sakani usuusa ni kupatikana utulivu utulivu baina ya wanandoa kwa kuwa pamoja ndio maana mwanaume akahangaika kutafuta chombo ambacho kabisa roho yake itapumzika ili mwanaume aweze kutulia na mwanamke akamuona yule mwanaume akamweka katika vipimo vyake akaona kwamba hapa ndio penyewe kwa hiyo kunatakiwa kuwe na utulivu katika katika maisha ya ndoa kusipatikane shida allah subhanah wataala anasema wamin ayatihi na miongoni mwa alama zinazoonyesha kwamba allah ta'ala yupo asema anhalaka lakum min anfusikum azwajan mungu amekumbieni miongoni kutoka katika nafsi zenu mke na mume ameumba sampuli mbili tofauti akaumba mwanaume na akaumba mwanamke e, asema litaskunu ilaiha lengo na madhumuni ni kwamba mume na mke wakishakutana waweze kupata starehe na utulivu na amani katika maisha ya ndoa na hili ndugu zangu katika imani mwenyezimngu anaendelea kusisitiza akasema kwamba wajaala bainakum mawaddatan wa rahma na mwenyezimgu ameweka baina ya wanandoa mapenzi na huruma asema inna fi dhalika la ayat uh, katika jambo hilo kuna alama uh, inayoonyesha uwepo wa allah tabaraka wataala liqaumin yatafakkarun kwa watu ambao wanaofikiri na kujua kwa hiyo ndugu katika kati nakuta kwamba asiri katika maisha ya ndoa ni kupata amani na upendo na utulivu na kila mmoja ahisi kwamba ametulia kwa mwenzake na haya hayapatikani isipokuwa ni kwa kuisoma dini na kujua mipaka ya dini lakini na kujua sheria ya, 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 ya ndoa kwa ujumla ujue wewe kama mke unatakiwa ufanye nini na wewe kama mume anatakiwa ufanye nini mke wako anatakiwa afanye yani afanyiwe kitu gani na mwanaume ujue e, mu, e, na wewe mwanaume ujue kwamba mke wako anatakiwa umpe nini kwa hiyo haya yakiwa wazi basi na maisha ndio yanakuwa na amani kabisa kwanini mke akipanda juu nataka nataka fulani fulani, hiki nhiki nahiki na uh, mwanaume mwana hampigi ham makofi anamwambia lakini Subhanahu subhana wataala anasema moja Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi kama mwanaume ni kufanyie moja bltu kwahiyo eh, ridhika na kile alichokugawia allah vile vilevile eh, mwanaume akija akasema kadha kadha mwanamke amwambie mume wangu taratibu bwana wajua mimi na haki za msingi ambazo wewe unatakiwa unipe mimi jambo la kwanza jambo la pili kadha jambo la tatu kadha mkiishi hivyo ile amani itapatikana kwa sababu mtakuwa katika mtiririko ambao unaridhiwa na allah tabaraka wataala pia miongoni mwa faida za ndoa hifdhu ansabi ni kutunza na kuhifadhi na saba na saba manake ni koo mimi ni mtoto wa mzee fulani mzee fulani mzee fulani mzee fulani kwa nini unasema mi ni mtoto wa mzee fulani mzee fulani kwa sababu hawa unaowasema walipatikana kwa ndoa ya kisheria na mwanamke pia aseme mimi ni mariam binti fulani binti fulani binti fulani kwa nini anasema hivyo kwa sababu wale huko anakosema wamepatikana kwa ndoa kwa hiyo ndoa inatunza na saba wapenzi watazamaji wangu niwaambie ukweli wale waliopatikana watoto waliopatikana nje ya ndoa hawana nasabu kwa upande wa baba wana nasabu kwa upande wa mama na hili jambo sio zuri ni aibu kwa mwanamke kwa mtoto ndio maana mashuleni wanasema suleimani ibn fulani ibn fulani eh, fulani fulani mtoto wa wa fulani ananasibisha kwa baba kwa sababu eh, nasabu imetunzwa lakini napofikia kwamba uh, lau darasani ikitokea mtu akaitwa binti hafsa watu huyu hana baba nini kitendo kile kinakuwa ni aibu hiyo ndoa inatunza na saba hiyo tuoane jamani ili tuweze kutunza nasaba zetu uh, jambo lingine miongoni mwa faida za, za ndoa asema baqau nasli albashari yani ndoa inabakiza ule uzazi wa kibinadamu yani kuzaa kunaendelea unapoona yani, mtu anaoa alafu atauzaau fulani taaujao kaathirika na umagharibi yani, sio kwa sheria ambayo allah tabaraka wataala ameiweka kwa hiyo e, watu wanatakiwa waoane wa na watu wanatakiwa wazaane na kuzaa watoto wengi ni bora na ni, na ni jambo zuri lakini ukumbuke huwezi kupata watoto wengi kama unamke mmoja peke yake na huwezi kuvuna sawa na mtu ambaye mwenye mashamba matatu na mwingine ana shamba moja huyu mwenye mashamba matatu atavuna vingi na huyu mwenye shamba moja atavuna vidogo kwa hiyo e, miongoni mwa malengo ya ndoa ni kubaki kizazi watu wazaane na han, kila unachokifanya ndugu yangu katika yani kila mtoto anayezaliwa kutokana na juhudi zako za wewe kumpata mtoto ambaye na yeye atazaa akazaa akazaa kwa kwako wewe inaendelea kuwa ni kwa hiyo we inawezekana wewe kizazi chako kikabaki miaka na miaka kwa sababu e, e, kwa sababu kile ulichokifanya kimeendelea kwa hiyo ni sadaqa tunjari na upande wako na ndio maana tunasema na sisi pia kupatikana ni sadaqa tunjari kwa baba yetu Adam alayhisalam hebu fikiria ni watoto wangapi ambao wamepatikana na jambo la kuzaa watoto wengi ni jambo muhimu kila mmoja aliweke katika mawazo yake kwa nini kwa sababu watoto wanaopatikana wanapatikana watoto wenye sampuli tofauti tofauti kwa hiyo kwa kuzaa sana inaweza kusaidia kupata kizazi bora ambacho kitakachomjua allah tabaraka wataala angalau umekosa umekosa basi upate hata watoto watatu katika watoto kumi ambao kila swala watakuwa wanakuombea dua ukiwa kaburini lakini kama ulichosheka na watoto wawili tu mambo ya uzungu yale na mambo ya, ya, ya kimagharibi basi ujue utapata asara Mungu atunusuru na tukinge pia miongoni mwa faida za ndoa uh, alhifadhu al ala lahlai uh, ni kutunza tabia njema ziwe e, zishamili katika wanadamu bimaana kijana akitaka mwanamke aowe na binti akitaka mwanaume aolewe sio tena yale mambo ya ya, ya zinaa na mambo ya uchafuzi wa mazingira na mwenyezimungu atunusuru katika mazingira yetu ambayo tunayo kwa kweli ni hatari yaani leo hii zinaa imekuwa ni bei rahisi kulikuni ndoa yaani kijana akitaka kenda kuoa anatajiwa mambo mengi lakini akitaka njia njia ya shortcut, hata bure yanapewa ni yani jambo ambalo kwa kweli linasikitisha na, na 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 wazazi hatutakuwa salama kwa muda ambao hatuko makini na watoto wetu kwa hiyo miongoni mwa faida za ndoa au hikima za ndoa ni kubaki maadili mema na tabia njema baina ya wanadamu pia miongoni mwa, mwa, mwa faida ndugu zangu katika imani ni heshma kwa familia mimi sidhani kwamba mtu anapokwenda kuposa kwenye nyumba kisha akafuata zile protokoli zote au taratibu zote zinazotakiwa za posa akatoa mahari akaoa et atakuwa haheshimiki katika ile familia bila shaka ataheshimika baba atafurahi binti yake ameposwa mama atafurahi binti yake ameposwa lakini upande wa pili wa baba pia alhamdulillah watafurahi kwamba kijana wetu sasa amepata alichokuwa na kitafuta jamani vijana wenzangu tusifikie kipindi wazazi wetu mavyumbani wakawa na tujadili. hivi Suleimani mbona hata atusikisiki hata wazo siji mzima vile eh lakini kufikia mtu hana hata wazo la kuoa kabisa na kijana mkubwa ndevu zimetoka nywele za kila sehemu zimeota lakini wazo la kuoa hanalo kabisa kwa nini ah unajua maisha magumu maisha nini nani kakwambia kwamba maisha kwa magumu ni kikwazo cha yeye kutokuoa kwa sababu ndoa ni moja katika sababu za kupata ni ndoa ni ndoa ni, sa, ni, ni katika sababu za kufanikiwa yani ndoa ni katika sababu za riski kufunguka kwa nini kwa sababu allah tabarak wataala anasema inyakunuu fuqaraan ikiwa kama hawa wana ndoa watakuwa ni maskini yughnihimullahu llahu min mwenyezi mungu atawatajirisha kwa fadhila zake yeye allah subhanah wataala sio kwa bidii zako za kutafuta ah, kwa kuoa na Uh, zipo historia za watu wengi ambao walioa wakiwa na hali ngumu lakini baadaye mwenyezi mungu akawafanyia wepesi tunamwomba mungu subhanahu wataala awafanyie wepesi wote ambao wanao hofu na kuogopa zima la ndoa hizi ndugu zangu katika imani kwa uchache zilikuwa ni faida miongoni uh, mwa faida za ndoa kwa hiyo kijana ambaye unahaswa kwenye kutafuta maisha we, ndoa ndio kila kitu na wewe we binti ambaye una haswa kwenye kutafuta maisha ndoa ndio kila kitu lakini ukipita tofauti na misingi ambayo iliyowekwa na dini mwisho wa siku ingi, utaingia katika maji maji machafu yani maana mwanamke akaamua mwenyewe ajitafikie mwenyewe basi lazima atalipiwa kodi mwenyezi mungu atunusuru atalipiwa kodi ya nyumba na imabosi wake tajiri wake au hawara yake mwisho wa siku atafanya zinato huna we uwezo wa kuontrol nafsi yako kama mwanamke ni ngumu sana inawezekana ni watu wachache sana yaani katika mia waweza kupata watu ishirini tu lakini wengi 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 wameingia katika mitihani ya zinaa na wengine wameingia katika mabalaa baada ya fitna za wanawake na ndio maana mwenyezi mungu amewasihi wanawake wakaye majumbani yani wakitoka basi iwe ni wameolewa au wanatoka wana, kwa kushindikizwa na na, na na ndugu zao kama baba au kaka huko wanakokwenda mungu asema waarna fi buyutikunna kaeni majumbani mwenu tulieni katika majumba yenu msitoke kama wanavyotoka wajinga wajinga leo hii huu msingi haupo kila mmoja anatoka kadhaa someni ripoti za za za, za research zinazofanyika kuhusiana na vitendo vya unyanyaswaji vya wanawake katika makazini katika maofisini mashuleni ndio usiseme kabisa ni mtiani juzijuzi kuna juzi, gazeti la mwananchi uh, sehemu kama za tanzania walitoa ripoti ya vitendo vya ngono katika mashule ni balani mtiani mwenyezimungu atunusuru sasa ripoti kama hizi zinapotoka hujue zinawahusisha watu wawili zinamhusisha mwanaume na mwanamke kwa nini kwa sababu ya misingi ya sheria ya kuvunjwa na kutokuwepo kuwepo mwenyezimungu atunusuru kisha ndugu zangu katika imani tuingie katika kipengele muhimu sana ambacho kinachozungumzia masharti ya ndoa na nguzo zake ndugu zangu katika imani ili watu wa mume, namke, mume na mke au mwanaume na mwanamke kuoana kuna vigezo ambavyo vinatakiwa vizingatiwe kuna masharti na kuna nguzo maana tukasema darasa letu ni muhimu sana, sana tena e, ni muhimu kufatiliwa kwa kijana au binti ambaye hajaolewa ajue sheria ya ndoa ajue taratibu za ndoa ajue anaingia ana katika mkataba gani lakini pia upande wa, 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 wa vijana ume, ume, wa kiume wanaume wafatilie kipindi waweze kujua eh, ni majukumu gane ambayo wanata, wanatakiwa kuyafanya wanatakiwa mpaka mtu aoe, awe vipi mfano kama sharti kama haya ni muhimu sana ko tuingie moja kwa moja kwenye masharti sharti la kwanza katika imani miongoni mwa, mwa masharti ya ndoa tainu zawjain. ni kujulikana mume na mke yani mwanaume amjue mwanamke na mwanamke amjue mwanaume haitakiwi kuoana kibubububu A, unatakiwa wewe kama kijana um, umjue yule mwanamke na hapa kujua sio kuwa na boyfriend, girlfriend huu ni urafiki wa kishetani huu ni urafiki wa kihabisi katika ndoa hakuna kujuana au mapenzi kabla katika ndoa kuna kumwona yule binti na kuongea naye E, tobaani, kwa misingi na taratibu za kisheria kwa hiyo ili ndoa kufungwa ni lazima binti ajue anafunga ndoa na nani na kijana ajue anafunga ndoa na nani hilo ni la kwanza katika masharti ndio maana kukawekwa sheria ya kijana kwenda kumwona binti na kuongea naye ili binti kumuona kijana, kijana kumuona binti kijana kijana taratibu ziko hivyo na jambo la pili katika masharti riba, uh, ni kuridhia kulu min zaujini bilahar yani wanandoo wawili waridhie yani binti amridhie mwanaume na mwanaume amridhie binti kwamba mimi na, nashukuru roho yangu imetua huyu ndiye inayemtaka na binti aseme na mimi huyu ndio inayemtaka e, mtume wasalam wa jamani alioa alikuwa na mabinti mtume alikuwa na mabinti uh, binti yake wa kwanza ambaye ni zainab wakati alipochumbiwa na abul as mtume wasallam alikwenda kwa Zainab akamwambia zainab mtoto wa ndugu yako uh, uh, abul as anakuchumbia anataka akuoe unasemaje angalia zainab hakuitika niko tayari baba yangu au vip alicheka alafu akafunika uso mtume sallam akaenda kwa abulas akamwambia mambo mazuri eh, binti yangu amekubali kwa hiyo mambo yako hivyo kwa hiyo hili swala zangu katika imani lazima kupatikana ridhaa na ridhaa ya mwanamke ni kucheka kufurahi kutabasamu au kunyamanza ikiwa ni binti ambaye ni bikra yani bikra maana hajaolewa hiyo ndio ridha yake kwa hiyo e, posa ikija nyumbani baba anaenda kwa binti anamuuliza ah binti yangu kumekuja posa kuna kijana fulani fulani naona mashaallah ni mtu waheri hana neno je unasemaje binti akinyamaza akiona aibu akicheka akitabasa ndio kakubali huyo kwa hiyo taratibu zingine zinafuata na ama ni mwanamke ambaye ni mutallaka kwa mfano ambaye ameachwa yuko kwao kwa babake au binti ambayo ikafiriwa na mume wake basi anayo sheria ya kusema mimi sitaki na kunyamaza kwake manake ni kukataa mpaka atamke kwa hiyo ndugu zangu imani lazima ridhaa ipatikane baina ya wanandoa wawili waridhiane kwa sababu wao ndio wanaokwenda kuishi pamoja na sharti lingine la tatu uh, alwilaya wilayatu vinikah ni lazima kupatikane usimamizi katika ndoa sio ndoa binti na mwanaume kutani huko mashule wafungiane ndoa wenyewe huko hiyo ndoa ni batila hamna ndoa kwanza yahivo huo ni uchafuzi wa mazingira kunatakiwa kupatikane walii wa kusimamia ile ndoa na walii anayekusudiwa hapa ni baba mzaa binti yeye ndio atakayetoa amri kukubali au kukataa kuhusu binti yake kwa hiyo e, na uwalii hapa ndugu zangu katika imani ni somo pana nadhani inshallah tutazizungumza katika darasa zitakazofuata pia miongoni mwa masharti ndugu zangu katika imani baada ya hilo sharti la tatu uh, ashahada ala aqdi ni kuwepo ku, mashahidi katika kufunga ndoa ko kuna mashahidi ambao watahudhuria na kuona ile ndoa ikiwa imefungwa kwa hiyo e, ndugu zangu katika imani ni muhimu sana a, taratibu hizi kufatwa na sharti la mwisho miongoni mwa masharti ya ndoa huluu za minal mawani ni wanandoa wawili wasiwe na pingamizi za kisheria katika ndoa kama vile mmoja kuwa na maradhi ya ukimwi mwingine hana kwa hiyo ndio maana kuna taratibu za kupima au kusiwe kuna magonjwa ambayo yanaambukizana baina ya wanandoa kama vile uh, magonjwa haya ya kifua kikuu na magonjwa ya ebola mwenyezi mungu atunusuru atuepushe eh, yote haya hayatakiwi kupatikana baina ya wanandoa au mmoja pengine sehemu zake za siri zina aibu eh, na sehemu nyingine mwingine yuko salama wote wanatakiwa wwe wazima salama buheri na afya ndiowafungendoandugu zangu katika imani haya yalikuwa ni masharti ya ndoa tunamwomba Subhanahu wa wataala uh, atufanyie wepesi katika darasa zetu hizi na atulipe kwa ikhlasi zetu na walipe nanyie kwa kufatilia na kusikiliza uh, darasa hizi tunamwomba Subhanahu wa wataala atujalie atufungulie milango ya kheri atufungulie milango ya ilmu hadha wallahu alam lahala nabiina muhamad wa lih washabih wasalam wsalamu alikum warahmatullahi wabarakatuh